Mimi naitwa Ramadhani Mjanja, ni mfanya biashara, naendesha duka na nimisha mpira kwa kutumia sola na kuchaji simu, na ninapata mafanikio kwa kutumia sola. Na familia yangu naendesha kusomesha shule kwa kutumia sola na duka langu. Nimehamia hapa miaka hiyo ya miaka 79 nikiwa nafanya biashara. Nilipokaa nikakuta huko hakuna umeme, na mimi ni mtu mwenye umri mkubwa, sikuweza kushughulika kwenda kufuata umeme na pesa sina. Biashara yangu ni ndogo sana, lakini nimekuja kugundua uzuri wa solar power. Chukua panel yao ya wati 200. Kabla ya hapo, kwanza nilikuwa natumia generator na nilikuwa natumia mafuta mengi sana, nilikuwa natumia mafuta mpaka 20,000 kwa kuonyesha mpira. Lakini baada ya kupata huu mtambo wa solar, kwa kweli imeniokolea gharama sana, na huwa matumizi yamepungua, na naendesha biashara yangu vizuri na nimepata mafanikio mazuri. Mobisol is a company which manufactures and distributes solar home systems, which are affordable, prepaid, renewable ones, to local and rural areas in Tanzania. People from those places have benefited by having business which initially they didn't have. Some of them have opened small shops to watch movies through solar. Some have opened small shops for charging for mobile phones in those areas, and many other businesses. Little Glory. Glory, eh? Mm. Sawa, baada ya masaa mawili tutaje kuchukua simu yako, itakuwa imejaa. Sawa? Haya, mna shida. Nashukuru sana. Sawa. Natumia solar kupata mwanga, kuchaji simu. Kwa kweli napata kipato kwa kutumia solar. Kwa kweli hela naweka na mafanikio makubwa napata. Kama ni big match, kwa kweli unaweza ukapata kwa siku hata 40,000, kwa wiki unaweza ukapata zaidi hata shilingi 100,000 kama ni mechi nzuri, na kutana zile mechi kubwa kubwa. Baada kuiweka hii panel, kuna mashine za overlock, watu wanalete nguo zao kuja kupiga overlock kutarizi kwangu kwa ajili ya kutumia hii panel. Kwa hiyo kipato changu kingi kimepatikana kutokana na hizi panels za Mobisol. Hili darasa la ushonaji nimelipata kwa ajili ya sola, kwa sababu vyombo vingi ninavyotumia pale ni vya moto tofauti na kwingine kokote, na ndio maana nikapata wanafunzi ambao ninapata kipato kwao. Wanalipa kwa kila mwezi kama darasa la shule, wanalipa ada. Nimependa kujifunza hapa kwa ajili ya kuokoa gharama kwenda jini, kwenda na nauli, kwenda na kurudi kila siku, na kuna ada kulipa na kuwa nishikazi. Hawa wanafunzi wakishatoka, wakishafaulu, wakishaondoka, wanakwenda kufungua mitaji yao, wanaenda kushona, na kwa sababu wanajua mashine hizo, hata kwenye viwanda wanaajiriwa kwa wakitumia hizo mashine, wakizikuta hizo zinazotumia hivyo wanazitumia, kwa sababu wamejifunzia kwa kuendesha, kwa sababu mota nilizokuwa natumia ni sawa na za umeme tu. Kweli nikipiga mahesabu bado faida nabaki nayo ni nzuri tu, kwa sababu naweza nikalipa sola na nikabakiwa na hela ya kuendesha shule zangu na kulipa watoto shule, maana na watoto ambao wanategemea watatu nalipa. Wamekuja wengi kuniuliza ni vipi, nikaelewesha. Mpaka sasa tuko kwenye maendeleo mazuri tu, na mimi ni mtu najua nafasi yangu kidogo imekuwa nzuri kwa kufaidika na huu mtambo Mobisol.